Asante sana. Asante sana kwa kuja. Sisi kama kikosi kizima cha Green Left tumeweza kufika hapa na kama vijinsi ambavyo mmeona mkulima ameweza kuvamiwa na wadudu sana na tumesema kwamba tumekuja kuhakikisha kwamba hakuna mkulima anateseka kwa sababu ya wadudu wa aina yote kutoka kwa whiteflies, thrips, leaf miners na hata viwavi vya aina zote. Tunawaambia kwamba tutaweza kupigana navyo na hao magaidi ambao wanajiita wadudu tutawafinya tuhakikishe kwamba mkulima anapata mazao ambayo anayastahili. Basi mkulima mtukufu, wanaopita mbele yako ni kikosi kutoka kwa Green Life Crop Protection Africa wakiongozwa na Major Generali Kanari Escort wakishirikiana na Occasion Star na Indo King ambao ni mashuhuri katika kupigana na fall armyworm, diamond back moth, bollworms na viwavi vya aina zote. Pia tuko na Pentagon, kikosi cha pili ambacho kinasaidia kupigana na aphids, thrips na whiteflies. Wanafuatiwa kwa ukaribu na Profile, Lexus, Alonze ambao wana tajriba ya juu ya kupambana na leaf miners, thrips, whiteflies na spider mites kwenye mimea. Mwisho kabisa ni Integra ambacho ni kiloweshaji kinachosaidia upenyaji na usambazaji wa dawa. Kikosi cha Greenlight kinapita mbele yako ili kuhakikisha kwamba shamba lako limelindwa kutokana na wadudu wa aina yote na ili ya kwamba uweze kupata mazao ya manufaa na mavuno teletele.